Going forward, we will protect the nation. Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy, because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama mnasemaje watu wa Kenya? Mnasema tusimamishe hii fujo? Na tusimamishe hii vita? Na tusimamishe maandamano ya maafa? Na maandamano ya kuharibu mali ya watu? I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Ama mnasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitisha finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema awataki kuja kusungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Watu wa Bomet mnasema tuwe na amani? Mnasema we want peace? Eh? Mnasema? You want peace? Turudia, we want peace. Munasemaje? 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 Ebu nisikie tena.